Ajali za barabara, mambo ya ajali za barabara. Tunapoteza watu kila mwaka 4,000. Mwaka jana tulipoteza watu 4,300. Mwaka hiyo ingine ya 2022 tulipoteza 4,600. Sorry, hii tulipoteza 4,300, 4,600. Mimi nawaomba Wakenya wote wenye wako hapa, lazima tutafute njia ya kuhakikisha kwamba tumewajibika kwa mambo ya barabara. Na ninataka kusisitiza hii kabisa kwa sababu kwa mwaka, katika mwezi mbili iliyopita, hii yenye imepita tu, mwezi tatu, tumepoteza watu wa kuvuka barabara, wale wanatembea wako ndani ya gari, wamegongwa na gari 445. Watu ambao wamekuwa wamepanda pikipiki, tumepoteza watu wa pikipiki, watu ambao ni 1,300. Tumepoteza wengine tena wenye walikuwa wamepanda pikipiki 100. Alafu wale ambao wameanguka kwa gari ndani ya gari 270. Unaona kwamba hii ni katastrofi yenye ikiendelea hivi itaumiza sisi kama Wakenya, na inaendelea kuumiza sisi. Kwa miaka 20 iliyopita tumepoteza watu karibu 1,100 kila mwaka, 4,000 kutoka 2004. Unajua kuna watu wengi wameona tu sahi habari ya mwaka huu. Hawajui kwamba hata 2009 tulikuwa tumepoteza watu 4,600. Catastrophe ya road accident imekuwa ikiendelea kila mwaka. I really hope, naamini, naomba ile hasira naona kwa Wakenya kwa social media ikae kwa roho zenu. Hiyo hasira isitoke, ili sisi wote tukasirikie mambo ya shida ya barabara na tutafute jawabu, kwa sababu we need a solution on matters of road accidents. Tangu nikuje ofisi, kuna mambo tumefanya na ninakataka kuambia tu kwa ufupi. Ya kwanza, tumehakikisha ya kwamba tumefanya tender ya kuleta speed governors kwa barabara. Watu wengi wanakufa kwa sababu ya speed na reckless driving. Saa hizi treasury inakutana 2 days from now, wahakikishe by Thursday wamalize ile process ya procurement. In the next 3 months or so, tunataka contractor aanze kuweka speed cameras kwa highways yetu, ndio mtu akikimbia anashikwa directly, sio kwamba ati ameweka speed governor anatamba na speed governor na anaumiza maisha ya watu. Tumeweka pia mikakati ya kuweka kitu inaitwa vehicular telematics, ambaye saa hizi tunamaliza na Kenya Bureau of Standards kumaliza standards ya vehicular telematics. Hiyo ni equipment yenye kiwekwa kwa gari, inaonyesha unaenda kwa speed gani, iko na kamera huko ndani inaonyesha vile dereva anaendesha, akilala anaweza pikiwa simu aambiwe kwamba weka gari hapo, utoke hapo. Ile tutakuwa tuna monitor magari, na gari za kwanza nitaanza nazo ni magari za shule. Shule zote kwa lazima wataweza kuweka vehicular telematics kwa gari zao, na control room ikiwe kwa shule, ili principal na wale wenye wako shule wanaangalia basi ya shule imeenda kwa masaa mangapi. Pia hiyo itatusaidia kuregulate driver. Tunajua driver akidrive anaweka biometrics yake. Akienda kwa barabara, tunajua ameendesha zaidi ya masaa manane, tunamwambia simama hapo, lala hapo. Na hiyo for those 8 hours, hakuna driver tutakubali tena aendeshe 8 hours non-stop. Lazima akuwe na stop moja ama mbili wakati anaendesha for those 8 hours. We want to make sure that vehicular telematics is helping us to sort out this issue. Tunataka pia, tunatangaza hivi karibuni regulations iko bunge, wakimaliza kinadidi masbarasa kwa sababu ni committee yangu, tutatangaza inspection centers ikuwe na private investment, ndio tuweze kuinspect gari na kuweka sticker inaonyesha who inspected the car kilikuwa na brakes aina gani.